dhumuni kuu la wewe kuwa na sura hiyo ya mvuto ni kutawala, ni kuweka ulimwengu wote katika mvuto wako, ni kuweka kila kitu katika mvuto wako. Na kwa jinsi hiyo, kwa huo mvuto, hiyo sura ya mvuto ulionayo, ndiyo inayofanya ufalme wote, utawala wote kuwa mmoja wa jinsi ya sura ya mvuto wako hapo ulipo katika jina ulilonalo. Na huyu ni Andegunyu. Ninazungumza kuhusu uchumba sehemu ya 20. Bila shaka kila kitu kinayo maelezo yanayokitambulisha au yaliyobeba maana ya hicho. Ndivyo ilivyo katika neno au jina mchumba, nalo lina maelezo yaliyobeba maana hiyo, lina sura iliyobeba maana ya jina mchumba, ambalo au maana hiyo ambayo yoyote yule, pasipo kujalisha ni nini, akiiona tu, hata pasipo kuambiwa, anajua kwa maana hii, huu ni uchumba. Na ndio bila shaka uchumba nao umetambuliwa kwa sura au maana ya mvuto. Sura ya mvuto ndio maelezo kamili au muonekano kamili wa neno uchumba. Na kufanya chochote kinachokuvutia, yoyote anayekuvutia, chochote kinachokuvutia au unachokivutia, moja kwa moja unatambua huu ni uchumba, huu ni muonekano wa uchumba. Mvuto ndio sura iliyo muonekano wa jina uchumba. Na bila shaka popote pale, ili uwepo, ni lazima uwe umevutiwa au umevutia kuwa hapo. Kwa mume huyo, kwa mke huyo, kwa mwanamume huyo, kwa kabila hilo, kwa taifa hilo, kwa dini hiyo, kwenye kazi hiyo, biashara hiyo.
popote pale ni lazima uwe umevutia au umevutiwa kuwa hapo, na hiyo ndio maana upo hapo, ikimaanisha jinsi ulivyo hapo, sura ulionayo, hiyo ndiyo sura ya mvuto. Jinsi ulivyo hivyo, haijalishi unaonekana vipi. Jinsi ulivyo hapo ni sura ya mvuto, ndiyo maana upo hapo. Ndiyo maana vitu hivyo vimekuzunguka. Ndiyo maana wazazi, taifa, wanyama, sayari, kila kitu kipo hapo, kimekuzunguka kwa kuwa unakivutia. Kwa hiyo usishangae utajiri uko hapo. Usishangae magonjwa na matibabu yake yako hapo. Usishangae mafanikio yako hapo. Usishangae kwa nini wazazi wako hapo. Usishangae kwa nini muujiza, uponyaji uko hapo. Usishangae kwa kuwa wewe jinsi ya mwonekano ulionao kwa jina hilo ni sura ya mvuto. Ni uchumba unaishi. Ndio. Mwanamume huyo amekuzunguka hapo. Mwanamke huyo kakufuata hapo. Mzazi huyo kakuzunguka hapo. Mtoto huyo kakuzunguka hapo. Kizazi, viungo vyako, fikra, maneno, taifa, kila kitu, ardhi, anga na kila kitu katika jinsi ya jina lake kimekuzunguka hapo. Kwa nini? Ni hiyo sura ya mvuto ulionao kwa jina hilo. Ndio, ni hiyo sura ya mvuto ulionayo kwa jina hilo, ikimaanisha jinsi ulivyo hivyo kwa sura na jina hilo ndio mvuto ambao unavuta kila kitu kwa mipaka yake. Mzazi akae wapi kwenye mpaka upi? Mtoto akae wapi? Mume akae vipi? Taifa likae vipi? Jua likae umbali upi? Sayari ile ikae umbali upi? Ni sawa sawa na mvuto ulionao, ni sawa sawa na jinsi hivyo hapo ulipo kwa mvuto huo. Vitu vyote vimekaa katika mpangilio sawa na sura ya mvuto wako, sawa na muonekano ulionao hapo
kwa jina hilo. Na jinsi ya mpangilio huo umekaa kwa ajili ya jambo moja, kukupumzisha, kukufurahisha. Ndio, jua limekaa umbali ule ili likufurahishe. Mume, mke, mtoto, wanyama, mimea, maji, kila kitu katika jinsi ya kuketi kwake, kwa kukivuta kwako, kimekaa kinapostahili. Utajiri, fedha, mali, kila kitu, jambo ni moja, kikupumzishe tu, na maisha yako hapo ulipo yawe katika jinsi ya starehesho au pumziko. Chochote unachokifanya kiwe katika raha, yani starehesho. Ni jinsi ya sura ya mvuto wako, ni jinsi ulivyo hapo kwa mvuto huo. Kwa sura ya mvuto ulionao ndio ulioweka ufalme wote, ulimwengu wote, kila kitu kuwa pamoja pasipo kuingiliana. Kwamba mkono uhamie ukae kwenye mguu, mguu ukae kwenye kichwa, ila mvuto ndio uliopangilia, umeuweka ufalme wote kuwa pamoja pasipo kujalisha kuna nini na kuna nini. Baba, mama, mtoto, taifa, mume, mke, fedha, mali, kazi, taaluma, shughuli, kila kitu katika jinsi ya uwepo katika ulimwengu wote kuwa pamoja, kuketi katika sura moja ya jina la mvuto wako hapo ulipo, na jinsi ya mvuto wako hapo ulipo ulionao. Kwa hiyo popote ulipo, haupo tu, bali umeweka ulimwengu wote. Kila kitu unachokiona umekiweka katika mpangilio mmoja wa sura ya jina lako, yani huo mvuto ulionao. Hivyo ulivyo ni wa maana sana, ni wa thamani sana, si kidogo. Yoyote aliyekuzunguka umemvuta, umemvutia, naye kuwa ni wa sura ya jina la mvuto wako. Huyo mume, huyo mke, huyo mtoto, huyo mzazi, hilo taifa, hiyo fedha, hiyo mali, popote pale katika jinsi yoyote ile ni cha mvuto wako. Hakijakuwepo tu hapo, ila hiyo sura
ya jina la mvuto wako wewe mwenyewe, ndio iliyokiweka hicho hapo ulipo, iliyompangilia huyo akae hapo ulipo. Taifa likae kwenye mpangilio huo, sayari ikae kwenye mpangilio ule, jirani akae kwenye mpangilio ule, mzazi, mtoto, mume, mke, mali, dhahabu, almasi, kila kitu katika jinsi yake kikae katika mpangilio ule mmoja ulioupangilia wewe, kwa jinsi ya sura ya mwonekano huo ulionao wa mvuto. Popote ulipo, umeuweka ulimwengu wote ukae katika sura moja, furaha moja, pumziko moja, raha moja ya sura ya mvuto wa jina hilo kwa kuitwa kwako. Ndio kila kitu katika mpangilio wa kuketi kwake kimeketishwa kwa mvuto wa jina lako. Jinsi ulivyo hapo, umeuweka mpangilio wa kila kitu katika jinsi ya jina la kuitwa kwake. Kwa hiyo dhumuni kuu la mvuto ulionao wa uchumba huo, dhumuni kuu la wewe kuwa ndiye mvuto, ni utawala. Kuviweka vitu vyote katika sura moja ya mwonekano ulionao kwa jina lako, na vitu vyote kuwa katika mpangilio wa sura ya jina lako, yani mvuto ulionao. Na hapo popote pale ulipo, hivyo ndivyo unavyotawala, hivyo ndivyo ulivyovipangilia utawala wote ukaketi katika sura moja ya jina hilo, na si kutawala tu katika sura ya jina lako, bali kutawala katika pumziko au raha ya mwonekano wa jinsi hivyo popote pale ulipo, ikimaanisha kwamba maisha yako kuishi katika pumziko, jinsi ulivyo hivyo katika mvuto huu kuwa ndio pumziko au raha ya hapo ulipo, kwa kuwa popote pale ulipo lazima uwe katika pumziko au raha ya jinsi ya kuwa hapo kwa jina hilo, kwa kuwa ili uwepo hapo ni lazima pakuvutie, ikimaanisha upavutie, na kwa jinsi ya kupavutia ndiyo raha au pumziko, kwa kuwa chochote kinachokuvutia, chochote unachokivutia ndicho kilicho cha pumziko, ndiyo iliyo sura ya raha yako. Haijalishi utakuwa wapi, hapo ulipo lazima upokee raha au pumziko
na kuwa hapo. Upokee kilicho cha mvuto wa raha yako, kilicho cha sura ya jina lako, sura ya mvuto wako, uponyaji wa hitaji lako, muujiza wa hitaji lako, chakula cha hitaji lako, watoto wa hitaji lako, uzao wa hitaji lako, mume wa hitaji lako, kimaanisha wa mvuto wa kumvuta kwako. Umewekwa hapo utawale kwa huu mvuto, na kwa jinsi ulivyo hivyo ndio utawala, na popote pale ulipo katika utawala wa pumziko au raha, kwani popote ulipo wewe ndiye uliye sura ya mvuto kwa jina hilo lako ulilo nalo. Haijalishi ni mwanamke, haijalishi ni kiungo hicho ni moyo, haijalishi ni ukucha, haijalishi ni unywele, haijalishi ni nani wewe, ila jinsi ulivyo hivyo kwa jina hilo ndio mvuto ambao ndio umepangilia vyote kwa mvuto wako na kukaa pamoja pasipo mwingiliano, pasipo mchanganyiko, na kwa jinsi hiyo kufanya ulimwengu wote kuwa katika pumziko moja, raha moja, sura moja ya jina hilo la mvuto wako, ikimaanisha la jina lako wewe. Popote ulipo umepokea sura ya jina lako, pumziko la jina lako. Popote pale ulipo umepokea mvuto unao wa hitaji lako. Popote pale ulipo umepokea mzazi wa mvuto wako, mume wa mvuto wako, mke wa mvuto wako, mali ya mvuto wako, familia ya mvuto wako. Pokea mafanikio ya pumziko lako. Umepokea viungo vya pumziko lako. Pokea viungo vipya, pokea moyo mpya, pokea mafanikio mapya, pokea utajiri mpya. Umepokea uzazi mpya, umepokea watoto, umepokea kizazi cha kuzaa watoto, umepokea mchumba mpya, umepokea utajiri, umepokea fedha, umepokea mamilioni yako, umepokea kumaliza madeni, umepokea uponyaji wa mishipa wako, umepokea nyama mpya, umepokea sura mpya ya mvuto mpya, umepokea hekima, umepokea baraka, umepokea manyumba, umepokea maarifa, umepokea elimu, umepokea popote pale ulipo. Chochote kinachokuvutia, chochote unayekivutia, popote pale ulipo katika mpangilio huu, umepokea moyo mpya, umepokea figo mpya, umepokea maini mapya, umepokea seli za damu mpya, umepokea kinga mpya za mwili wako, umepokea uonaji mpya, umepokea macho mapya, umepokea mifupa mipya, umepokea fedha mpya, umepokea utajiri wako, umepokea kazi, umepokea muujiza
wa uponyaji wako hapo ulipo. Pokea muujiza huu, pokea uponyaji huu, pokea utajiri huu. Umepokea utajiri huu, umepokea mafanikio haya, umepokea pumziko hili, umepokea mvuto wa sura ya jina lako popote pale ulipo. Umepokea na imekuwa hapo ulipo. Basi tazama mafundisho haya katika ukurasa wa YouTube kwa jina la Andy Kunyu. Pia usikose kila somo linaloendelea. Pokea kila sura ya mvuto wako, sura ya jina lako. Umepokea pumziko la mvuto uchumba wako, na ndipo hapo limekuwa na wewe.